Hivi wewe mwanaume wewe. Mimi ninapokuambia, mimi ninapokushauri. Kwa jamani, mbona mnagombana? Utaki kufikia. Acheni hivyo, mbona unapigana sasa Imani? Ablaza samani, tulia kwanza. Mimi ni msamaria mwema tu. Nimemkuta mke wako katika mazingira yasiyokuwa rafiki, hivyo nikaona ni vyema niweze kumsaidia. Sasa kaka, unawezaje kugombana na mtoto wa kike maeneo kama haya? Hivi unahisi watu wakikuona hapa watakuchukuliaje wewe? Aha. Wewe ndio unajifanya unajua sana kuingilia mambo ya watu. Na nakukumbuka vizuri. Unakumbuka wewe ulikuja nyumbani ulimshikashika mke wangu? Unakumbuka hilo, si ndio? Unajifanya wewe unajua sana. Sasa leo umeingiza mkono kwenye kinywa cha simba mwenye njaa kali. Ngoja nikuonyeshe. Wewe ndio unajifanya unajua sana kuja mambo haya. Tulia. Wewe unajifanya unajifanya uondia, si ndio? Wewe kuongea mambo unapenda. Samani. Usiniulie mume wangu jamani. Mwache. Kiukweli bro, mimi maisha ambayo yanazidi kuendelea hapa kijijini mimi nashindwa kuyaelewa. Kwa sababu kila nikikutana na Kaboko kwangu ni kikwazo bro. Leo tena nimekutania nagombana na mke wake barabarani. Namueleza hivi, watu wakiona kwamba unapigana na mke wako barabarani itakuwaje? Kaboko anafikia tu kunipiga mimi. Kiukweli mimi nishachoka ya maisha ndugu yangu. Umeona? Na nimefurahi kukutana na wewe maeneo haya. Uenda ukanisaidia chochote kitu kwa niaba ya kumweka Kaboko sawa. Maana kila siku mimi na Kaboko tukikutana ni vikwazo tu ndugu yangu. Sijui nitaishi vipi katika hichi kijiji. Ina maana wema wangu unageuka kuwa fimbo kwangu. Hebu fanya kitu ndugu yangu, mimi nakutegemea sana. Hivi Kaboko hapa kijijini yeye kawa nani hapa? Kwa hiyo ina maana kila mtu anamuweza yani. Kwa hiyo mpaka wewe kaamua kukuletea noma. Kaniumiza sana bro. Afu mbona anapenda kukadiria watu, anachukulia poa tu kila kitu, anachukulia poa. Afu shida nini? Mbona kwa hivyo anakuwa mkwaa kwa kila kitu kwako tu. Mara kwanza ulimsaidia ukaniambiaga hivyo hivyo. Ukaniambia bwana na hivi na hivi na hivi, nikakwambia bwana baridi nini fresh. Unajua wema lazima one time moja unakuwa ajali sio dhambi. Hata Yesu alikufa kwa sababu ya kutetea watu. Sijui unanielewa vizuri ndugu yangu. Kwa one time moja tunabidi tuishi naye au unasemaje? Mimi nimekuelewa bro. Lakini muda mwingine nitashindwa endapo nikikuta na matatizo. Aidha yeye au mke wake. Nitakosa cha kufanya kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana shari. Huruma dhambi. Sawa kaka, mimi kubwa nishakufikishia taarifa. Na hili pia ukaenda kulitambua. Hivyo mimi niseme shukrani tukakutana na wewe hapa. Naomba niendelee na safari zangu. Sema hamna noma. Nisikilize. Kwa wewe umeona kabisa mimi nagombana na yule jamaa, umeamua wewe kumsaidia hawa lako, si ndio? Hivi mume wangu, wewe ni kipi ambacho hujakielewa? Mimi naona niko chini pale unamsaidia ili mimi anipige. Yule mwanaume ulinikuta naye pale? Au yeye ndo alotukuta pale? Alafu yule ni mwanaume mwenzio.
Mimi ndio nilikuwa nawaamua. Ulivyokuwa na buruzwa pale ulikuwa ujioni? Aha, kwa hiyo ndio maana ukamwita ili aje mshirikiane mnipige, si ndio? Sasa nisikilize. Nitakupiga kwa dharau zako na nitakupiga kwa ajili ya wako alikimbia. Ngoja nikuonyeshe. Kaboko, mimi nashindwa kuelewa. Na sijui nikwambiaje. Nimemshuhudia shemeji yako Kaboko. Shemeji yako Kaboko, Sabra. Sasa mwanamke kuchiti ni kawaida ndugu yangu. Ni bora ukae ufikirie ufanye mambo mengine kuliko ukaa kumfikiria mwanamke. Wanawake wanachiti sana sasa hivi ndugu yangu. Kaboko, unazungumzia kuchiti? Mimi sizungumzii kuchiti Kaboko. Sabra Kaboko. Uona maanisha nini sasa? Sabra, nimemkuta Sabra wako hawa. Sabra ni mchawi Kaboko. Sabra huyu, Sabra mchawi? Asa unabisha nini Kaboko? Unabisha nini? Yaani mimi nimemkuta Sabra wako hawa. Nisikilize ndugu yangu Mbembe. Hicho unachokisema wewe kwako mimi nadhani kidogo sana. Ila kilichonikuta mimi uweze amini ndugu yangu. Na hata kama nikisema nikusimulie, hautaamini. Ila tu ngoja nikuelekeze. Mimi hapa nyoka yo Kaboko. Kaboko nyoka. Nyoka yuko wapi? Mbona mimi sioni nyoka ndugu yangu? Nyoka yo Kaboko. Mbembe, nyoka yuko wapi? Huyu Mbembe vipi? Nyoka. Nimeka langu ndani jamani, nimefunga vizuri kwenye ingwani nikachukua yale ndani jamani, mbona mwana na akili? Mimi nijua naomba na akili, na mpaka ndani kwangu. Mwanaume gani ambaye ana akili? Huyu mwanaume design gani huyu? Shida nini mke wangu? Mbona nasikia zogo? Kuna nini? Humu ndani hela yangu imechukuliwa. Na nikaiba. Kama sio nani kachukua. Wewe uliuliza ile ni kazi gani humu ndani? Wewe ndio mwizi unajulikana mtaa mzima. Wewe ndio umechukua hela yangu. Uliuliza hela yangu na kazi gani? Au mdai imejileta tu? Mimi najesha napeleka nini leo? Oho. Kumbe hela imechukuliwa ndani. Hiyo haijaibiwa mke wangu, nimechukua mimi, nilikuwa na shida. Sio unajua nilivyokuwa na shida nimegusagusa kwenye sikonyo zako nimekutana nayo mke wangu. Hata ile nyama tuliokula usiku jana. Basi nimechukua Mungu. Wewe unakuwa na ujasiri wa kunipiga mimi? Nipige, nifanye kila kitu. Wewe ndo shujaa wangu, ndo mwamba wangu. Nakupenda mke wangu. Siwezi kumwacha
hata mkimchukia. Kwa raha ninazopata lazima nitamuoa. Anayajua mengi yaliyo moyoni mwangu. Nakupenda, please. Acha mwaga siri zangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna. Nachotaka napewa, hata nisipopambana. Nielewe basi. Nimenogia kwa huyu mpenzi. Nimenogia kumwacha siwezi. Kwake ndo nimenogia kwa huyu mpenzi. Nimenogia kumwacha siwezi. Kumwacha siwezi. Nimepata au nimepatikana, maana kanifumba macho, wengine siwezi kuona. Niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mkuu, kule uliponiagiza nimefanikiwa kwenda, ila sasa yule mgeni sijampata. Ina maana hujagundua jambo lolote? Kiukweli mkuu, nilipofika pale nilikuta ile nyumba imefungwa, sikukuta mtu yoyote ule. Kweli natakiwa nikuongezee nguvu, kwa sababu kwa sisi kawaida yetu itakiwa ungeangalia vizuri kwa jicho la tatu ili ugundue, je, kuna mtu kafika au hajafika. Ina maana yani hata kuchunguza kidogo tu, yani ujiona lolote? Hakuna hicho gundua mkuu. Hapa kazi ninayo mimi. Sasa sikiliza, nitakuongezea nguvu hata ya kuangalia kidogo tu mazingira. Umeelewa vizuri? Nitashukuru mkuu. Sema juhudi yako ndio itakusababisha mpaka nikuongezee nguvu. Sawa. Nitafanya jambo lolote mpaka nikuongezee nguvu. Sawa, nimekuelewa mkuu. Sawa, nahitaji juhudi yako. Sawa, nimekuelewa. Mimi ndo Numbwaziko, nitalichunguza kama kafika. Hawezi mtu akafika kwenye mara yangu afu nisimjue. Huyo mtu lazima nimjue. Sawa mkuu. Sawa, mimi nitalifanyia kazi mkuu wako. Sawa, nimeelewa. Basi haina shida, baadaye. Sawa.